Niwapongeze viongozi wa chuo, nikianza na mwenyekiti wa bodi unayesimamia sera, unayesimamia uratibu, utendaji wa kila siku wa hiki chuo, pamoja na mambo mengine yote ya management katika ngazi ya usimamizi. Tunaamini yanayotokea leo ni zile jitihada za makusudi mlizozichukua kuhakikisha mnasimama katika namna thabiti kusimamia sera. Mwisho wa siku lile kusudi la uanzishwaji wa hiki chuo leo tunashuhudia wote likitimia. Wanafunzi mnaoondoka leo, nimetangulia kuwapongezeni sana. Nianze na kukopa maneno yaliyopita kwenye hotuba ya mkuu wa chuo. Tuko mbele yenu tukiwasherekea kuhitimu kwenu, lakini nyuma yake mmebebeshwa mzigo mkubwa wa kwenda kuwa walinzi wa maisha ya Watanzania mara popote mnapoenda kutumika. Wafamasia, kazi yenu kubwa ni kudescribe dawa hizi mnaenda kudescribe maana mtakapoajiriwa, iwe ni vituo vya afya, iwe ni zahanati, pawe ni hospitalini, ziwe hospitali za wilaya, za mikoa ama za kanda, yawe maduka yenu binafsi ama maduka ya madawa ya serikali, ndo kazi mnayoenda kuifanya. Mki-overdose wagonjwa wanaokuja kwenu, ndo tafsiri ile ya mkuu wa chuo kwamba kosa moja la mfamasia linaenda kugharimu maisha ya watu. Nichukue fursa hii kuwaasa sana. Tunaamini leo hii mkiwa mnahitimu mumeiva vya kutosha na tayari kwenda kulitumikia taifa. Ni wasihi mkatumie elimu yenu vizuri. Nikiwa nakuwa mimi niliambiwa kuna daktari amewahi sahau mkasi kwenye tumbo la mgonjwa. Nilitafakari sana, ilikuwa bahati mbaya ama ilikuwa makusudi? Sasa sisi tusihukumu, lakini tuwaombe na nyinyi katika mazingira yetu na nafasi yetu ya kibinadamu, tuwakumbusheni kwenda kutumia taaluma yenu vizuri, kuhakikisha mnawahudumia wagonjwa katika namna ipasayo, sawasawa na taaluma mlioipata kwenye chuo chetu. Pamoja na huduma mnayoenda kuitoa, mkumbuke dunia inawangoja. Dunia ambayo kimsingi inasubiri jitihada zako binafsi kupiga hatua. Dunia ambayo inasubiri watu wasio na uelewa na uwezo wa wastani kuikabili. Dunia ambayo inahitaji uwe mbunifu. Dunia ambayo inahitaji ujiamini. Dunia ambayo inahitaji uweze kujikokota na kuanza kupiga hatua wewe mwenyewe za kwamba maendeleo ya kwangu binafsi, maendeleo ya ndugu zangu, maendeleo ya taifa langu yanaanza na mimi mwenyewe. Mkitoka hapa, sitegemei sana mulie kuhusu ajira. Nategemea mtumie elimu mlioipata hapa kuchagiza na kutengeneza ubunifu ambao utakuwa manufaa kwenu nyinyi, kwa wazazi waliowasomesha na taifa kwa ujumla. Vijana mnaoondoka leo, chuo hiki kikawakumbuke kwa nyinyi kurejesha historia iliyo njema, kwamba mimi nipo mahali fulani nahudumia watu kwa namna moja, mbili, tatu, na badala ya kuleta kilio mtaani.